بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، تنندلينا باب الصدق ملانغو وقل زميانا أكويلي نالوتنا زنا حديث نمباري 57. قال عن أبي ثابت وقيل أبي سعيد وقيل أبي الوليد سهل بن حنيف وهو بدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من سأل الله تعالى الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم كون كتاب الإمارة باب استحباب طلب الشهادة في سبيل الله تعالى. حديث نمبر 1199. أنا اسم لي حديثه كتك مصحابة أبو ثابت نعم سمكان وفيها نيت أبو سعيد نعم سمكان وفيها نيت أبو الوليد جينا لكن سهل ابن حنيف. هي ني اختلاف katika kunia yake Abu Thabit au Abu Sa'id au Abu al-Walid, lakini jina lake ni Sahal ibn Hunayf. Qala wa huwa badriyun, na huyu ni katika masahaba waliohudhuria vita vya Badr. Wa huwa badriyun ni katika masahaba waliokuwepo kwenye vita vya Badr radiyallahu anhu. أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال كوان بمتومي مسيما: من سأل الله تعالى الشهادة بصدق أتكيمون بالله كف شهيدي من بياكي أكاوى أنا ياوم بكو كويلي كبس. من سأل الله تعالى الشهادة يويوتي أتكيمون بالله شهادة يويوتي أتكيمون بالله أف شهيدي بصدق kwa ukweli. Akawa anayaomba haya kwa ukweli kutoka moyoni mwake. Ballaghahu Allahu manazila shuhada, Allah atamfikisha daraja za mashahidi. Wa immata ala firashi, hata kama atakufa juu ya kitanda chake. Alimuomba Allah kufa shahidi, na maombi yake akawa ni kwa ukweli kutoka kwenye dhati ya moyo wake. Huyu asipokufa shahidi kama anavyokufa mashahidi, akafa juu ya kitanda chake, Allah kwa ile nia yake aliyokuwa nayo atamfikisha daraja za mashahidi. Hadithi hii katika vitu ambavyo inatuhimiza na katika faida ambazo tunazipata ni manzila na daraja ya nia. Nia inamfikisha mtu mahala ambapo hawafiki isipokuwa waliofanya amali fulani, lakini kwa nia yake Allah anamfikisha mahala hapo hata kama hajaifanya hiyo amal, kwa kuwa nia yake ilikuwa ni kuifanya hiyo amal, lakini labda pakatokea kizuizi baina yake na hiyo amali ambayo alikusudia kuifanya. Lakini vile vile hadithi inaonyesha fadhila za kusema ukweli na kulazimiana na ukweli hata katika nia, kwamba unapotia yako nia basi uwe ni mkweli katika nia hiyo. Ikitokea umeshatia nia yako, umedhamiria kwa ukweli kabisa, lakini ukashindwa kuifanya hiyo kheri kwa vikwazo vilivyojitokeza, basi Allah anakulipa kwa nia yako uliyokuwa nayo. Na mfano wa hadithi hii ni hadithi nyingine ambayo imepokea Imamu Tirmidhi na amesema hadithun sahihun, pamoja na wapokeaji wengine ambayo mukhtasari wake anasema bwana mtuni Muhammad alayhi salatu wassalam: innama ad-dunya li arba'ati nafarin, hii dunia ni ya watu wanne. Wanaoishi katika hii dunia ni watu makundi manne. Akasema mtu wa kwanza ni mtu ambaye Allah amemjalia ilmu na amemjalia mali, akawa anavitumia hivi katika mambo ya khairi, anaunganisha kizazi chake, anatoa haki ya Allah kwenye mali yake. Akasema alayhi salatu wassalam: fahadha bi afdhalil manazil, huyu atakuwa katika manzili ya juu, ambaye Allah kampa elimu na kampa mali na anavitumia vizuri, ilmu yake anaitumia vizuri na mali yake pia anaitumia vizuri. Na mtu wa pili ni mtu ambaye Allah kampa ilmu lakini hana mali,
Allah kampa ilmu, lakini hana mali. Ila anasema, lau ningelikuwa na mali, ningefanya kama anavyofanya fulani. Na huyo fulani ni huyo wa kwanza aliyetajwa. Yani ningetumia mali yangu katika kufanya mambo ya kheri, ili kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya maneno akawa anayasema kwa ukweli kutoka moyoni mwake. Qala alayhi salatu wa salam, fahuma fil ajri sawa. Hawa wawili watakuwa sawa katika malipo. Huyu aliye na mali akawa anaitoa katika njia za kheri, na huyu ambaye hana lakini anatamani lao ingelikuwa nayo akafanya kama anavyofanya mwenzake huyu anaitoa katika kheri, hawa katika malipo Allah atawapa sawa. Sawa kwa nini? Huyu kweli kafanya na huyu mwingine hajafanya. Naam, hajafanya, lakini nia yake ilikuwa ni kufanya lao ingelikuwa na uwezo huo, na alikuwa ni mkweli katika nia hiyo. Na hapa unahimiza ukweli, na ukweli huu unaonekana ni ule ambao uko kwenye moyo. Inawezekana sisi wanadamu tukakuhukumu kwamba wewe ni mkweli, lakini ikiwa ni tofauti, Allah mwenye kutoa malipo ndio ambaye anajua kwamba ni mkweli katika hiyo nia yako na azma yako, ama sio mkweli. Kwa hiyo ukweli unaokusudiwa ni ukweli unaokuwa katika dhati ya moyo wako, na hakuna anayejua uhalisia wa ukweli huo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid, hadithi inatuhimiza tuwe wa kweli katika mambo yetu yote, na tuwe wa kweli pia katika dhamira zetu na katika nia zetu. Na taban, ukirudi katika historia, wako masahaba ambao walikuwa na kiu mno kufa katika uwanja wa vita, lakini Allah hakuwajalia hivyo. Sasa kwa maneno haya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna uhakika kwamba hawa masahaba Allah atafikisha daraja za mashahidi, akiwemo Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu. Huyu ni jemedari na kiongozi hodari katika vita, lakini Khalid ibn al-Walid hakufa kwenye uwanja wa vita, anakufa juu ya kitanda. Mpaka yeye mwenyewe anajishangaa, ba mimi pamoja na vita vyote hivi nilivyopigana, na nilikuwa na hamu kufa katika jihad, lakini leo nakufa juu ya kitanda, kifo cha kawaida tu kama anavyokufa ngamia. Kwa hiyo aliona yani kafa kifo ambacho labda hakustahiki kufa kifo hicho. Kwa nini? Sababu kiu yake ilikuwa afe katika uwanja wa vita. Kwa hiyo kwa kiu hii na dhamira hii, inawezekana anaingia katika maneno haya bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hapa imetajwa jihad, imetajwa shahada, lakini katika chochote dhahiri ni kwamba mtu anapokusudia kufanya hicho kitu na akanuia nia ya ukweli, lakini hakujaliwa kukifanya, basi huenda Allah subhana akamlipa malipo ya yule ambaye amefanya, kama alivyotoa mfano kwenye hadithi iliyopokewa na Abu Bakra inda al-Imam at-Tirmidhi wa ghairi. Hadithi nambari 58. Qala an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ghaza nabiyyun min al-anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alayhim فقال لقومه لا يتبعني رجل ملك بضع امرأة وهو يريد أن يبني بها ولما يبني بها ولا أحد بنى بيوتا لم يرفع سقوفها ولا أحد اشترى غنما أو خلفات وهو ينتظر أولادها فغزا فدنا من القرية صلاة العصر أو قريبا من ذلك فقال للشمس إنك مأمورة وأنا مأمور اللهم احبسها علينا فحبست حتى فتح الله عليه فجمع الغنائم فجاءت يعني النار لتأكلها فلم تطعمها فقال إن فيكم غلولا فليبايعني من كل قبيلة رجل فلزقت يد رجل بيده فقال فيكم الغلول فليبايعني قبيلتك فلزقت يد رجلين أو ثلاثة بيده فقال فيكم الغلول فجاءوا برأس مثل رأس بقرة من الذهب فوضعها فجاءت النار فأكلتها فلم تحل الغنائم لأحد قبلنا ثم أحل الله لنا الغنائم لما رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا متفق عليه. حديث يبكي الإمام البخاري عليه رحمة الباري كني كتاب فرض الخمس باب قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم
uhidlat lakumul ghanaim, hadithi nambari 3124. Na mipokea vile vile alimamu Muslim kwenye kitabu Al-Jihadi wa Siyar, babu tahlili al-ghanaim lihadhihi al-ummati khasa, hadithi nambari 1747. Anaisimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira radhiallahu anhu, ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhar al-Dawsi. Anasema, amesema mtume swala na salamu zimfikie Ghaza nabiyum min al-anbiya. Alipigana, aliingia kwenye vita jihad, nabii mmoja katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaza nabiyum min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alayhi. Alidhamiria kuingia kwenye vita nabii mmoja katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala liqaumihi, huyu nabii akawaambia watu wake kabla ya kuingia kwenye uwanja wa vita, la yatba'anni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabni biha wa lamma yabni biha, asinifuate yoyote ambaye kaoa na bado hajakutana na ahli yake, huyu asiingie katika jeshi langu. Kwa nini? Sababu katika hili jeshi nataka watu ambao akili zao zitakuwa zishughulishwe na vitu vingine. Huyu mtu kaoa bado hajakutana na mkewe, huyu atafikiria jihadi, atafikiria mke. Kwa hiyo huyu asije. Na hii ndio kanuni, yani katika ibada ikiwemo jihadi pia ni ibada. Mtu anatakiwa aingie kwenye ibada ile hali hakuna kinachomshughulisha tofauti na hiyo, na hiyo ibada. Qala subhana fa idha faraghta fansab. Katika tafsiri, unapomaliza zako shughuli simama mbele ya Mola wako kwa ajili ya ibada. Unapomaliza mambo yako ya kidunia, simama kwa ajili ya ibada, usiwe tena unashughulishwa na dunia ukiwa ndani ya ibada. Maliza haya. Ndio maana hata unapotaka kuingia kwenye sala, unatakiwa uingie kwenye sala ili hali moyo wako uko ndani ya sala. Kama kulikuwa kuna chakula kinakushughulisha, kula kwanza alafu ndio ukaswali. Sawa sawa? Kwa sababu Mtume anasema la salata bihadharati ta'am, hakuna swala baada ya kuwa chakula kimekuja. Lakini anasema wanachuoni, hiki ni chakula ambacho nafsi yako inakitamani, sio chakula ambacho unakiona ni chakula cha kawaida. Kama ni cha kawaida, unaweza kuacha chakula ukaja kuswali, kwa sababu mawazo hayatohamia kwenye chakula. Lakini labda ni chakula adimu, una muda mrefu hujakutana nacho hicho chakula, ndio siku hiyo kimefika, alafu qad qamati salat, qad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hapo hata ukiingia kwenye swala akili yako yote itabaki kwenye huo msosi. Ikiwa hali ni hiyo, maliza kula kisha nenda ukaswali. Kwa nini? Ili ukiingia kwenye sala moyo wako uwe hadhir. La salata bihadharati at'am wala wa huwa yudafi'u al-akhbathaini au wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Wala hakuna swala ile hali mtu anajizuia na haja mbili, labda umebanwa na haja ndogo alafu unaingia ndani ya swala. Hapo utakuwa unafikiria swala au unafikiria kujizuia angalau umalize hiyo swala. Mtu huwa anapoteza khushu'u. Kwa hiyo ikiwa hivi, nenda kwanza kujisaidie alafu ndio uje uswali, kama tunavyofanya alisi kadhalika. Inawezekana unakuja hapa swala imefika rakaa mbili, zimebaki mbili, lakini umebanwa na haja, unakwenda kwanza uwani, unabaua, unakuja kutawaza, hata ukipata rakaa moja ya mwisho iko sawa kuliko kuingia kwenye swala unabanabana miguu, hueleweki, unakwenda au umesimama. Swala hii inapoteza khushu'u. Kwa hiyo alichokusudia huyu nabii katika manabii wa Allah subhana ni kwamba yoyote aliyeshughulishwa na chochote abaki mjini, asije kwenye jeshi. La yatba'anni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabni biha, asinifuate katika jeshi langu yoyote ambaye ameoa, amemiliki mwanamke, anataka kukutana naye na bado hajakutana naye. Wala ahadun bana buyutan lam yarfa' suqufaha, wala asije katika jeshi yoyote ambaye amejenga nyumba yake na bado hajaikamilisha. Yeye atakuwa anafikiria nyumba tu, hatafikiria jihadi. Kwa hiyo huyu abaki kwenye nyumba yake. Wala ahadun ishtara ghanaman au khalifatin wa huwa yuridu au yantadhiru auladaha, wala sinifuate yote ambaye amenunua mbuzi au ngamia wenye mimba,
anasubiri mbuzi au ngamia wajifungue, huyu pia asije, kwa sababu atakuwa katika jihadi kichwa chake kiko kwenye mifugo yake huko. Qala faghaza, akaanza safari ya kwenda kwenye vita baada ya kutoa tangazo hili na angalizo hili. Fadana min alqaryati salat al'asr au qariban min dhalika, akakaribia kwenye ule mji ambao wanataka kukutana na adui yake wakati wa swala ya al'asri au karibu na muda huo. Faqala lishamsi, akasema kuliambia jua, innaki ma'muratun wa ana ma'murun, wewe jua unaamrishwa na mimi pia nimeamrishwa. Wewe umeamrishwa asubuhi uchomoze, jioni uzame, na mimi nimeamrishwa nipigane jihadi. Allahumma habisha alaina, ewe Allah lizuie kwetu sisi ili jua lisizame. Taban hii dua ina mantiki yake, tumalizie kipande kidogo alafu tutakuja kueleza baadhi ya vitu. Allahumma habisha alaina, ewe Allah lizuie kwetu sisi ili jua lisizame, tuendelee kupigana. Qala fahubisat hatta fataha Allahu alayhi, kweli jua likazuiwa mpaka Allah akawapa nusra, baadaye ndio jua likazama. Yani baada ya vita kumalizika ndio jua likazama. Inawezekana kuanzia salatul asri mpaka ghurubi shamsi ni masaa mawili, lakini siku hiyo jua lilikaa angani masaa matatu alafu ndio likazama. Kwa dua hii aliyoiomba huyu nabii katika manabii wa Allah subhanahu وتعالى. السؤال الذي لا بد من ان نجيب عليه, نبي هو الناني كل هذا متاجوا لكن جنا لك حالي يتاجوا نهي حديثي كما تلفيونا ني حديث صحيح رواه البخاري ومسلم ني حديث صحيح ambao anaipokea الامام البخاري na الامام مسلم. نبي هو خبر زكي ambao zimetajwa katika hii hadithi anaitwa Yusha ibn Nun alayhi salam. Yusha ibn Nun, huyu Yusha ibn Nun ndio yule anaitwa Ghulam Musa, yule kijana ambaye ameitwa kijana hivyo katika habari za Nabiiullah Musa alipokwenda kukutana na Khadir. Si alikuwa na kijana anaongozana naye? Kijana mwenyewe ndio huyu Yusha ibn Nun ambaye ni mtume. Sasa huyu Yusha ibn Nun ndiye ambaye alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala alizuie jua kwa muda fulani lichelewe kuzama ili waendelee kupigana. Na hili jina limetajwa na baadhi ya wanachuoni waliosherehesha hadithi hizi, lakini wameeleza pia kuna baadhi ya riwaya zimelitaja hili jina wazi, ikiwemo riwaya ya Imam al-Hakim kwenye Mustadrak an Ka'b, na riwaya ya Imam Ahmad kwenye Musnad, حديث يسمولي وانا أبو هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رواية هنا بين الشجين له نبي إن الشمس لم تحبس لبشر إلا ليوشع ليالي سافر إلى بيت المقدس. حقيقة جوها ليزويوا لكتليوا كزاما ويويوتي يسبقوا ويوشع كتكزيل السيكوى الزوزفيري كويلكيا بيت المقدس. Kwa hiyo wanachuoni wameeleza jina la huyo nabii kwamba ni Yusha ibn Nun, lakini pia wakataja baadhi ya riwaya zinazolitaja jina hilo wazi wazi. Muda ambao jua hili lilizuiwa ni takriban muda wa saa moja, kama ilivyokuja vile vile kwenye riwaya ya al-Imamu al-Hakim min hadithi Abi Huraira. Lakini kulikuwa na mantiki gani ya kuomba jua lizuiwe lichelewe kuzama? Ina maana haifai kupigana usiku? Katika sheria ya bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi hakuna kizuizi cha kupigana usiku, hakuna kizuizi. Lakini wanasema ahadul ilm, kwa Yusha ibn Nun, kwa sheria aliyopewa Yusha ibn Nun, hii siku waliopigana ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa baada ya asri ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo alichelea kwa sababu jua tu likizama kwa kalenda ya Kiislamu ina maana siku imebadilika, alisikadhalika.
Kwa hiyo Yusha akachelea jua litakapozama, watashindwa kuendelea kupigana, na alikuwa anaona nusra ipo karibu, sababu jua litakapozama itakuwa Jumamosi imeshaingia, na Jumamosi kwao pirika pirika ni haram. Hata vita pia hawakutakiwa kupigana siku ya Jumamosi. Kwa hiyo akamwomba Allah subhana, jua lichelewe kuzama angalau aendelee kubaki ndani ya Ijumaa, na hivi vita vipiganwe ndani ya Ijumaa, kwa sababu ndani ya Jumamosi haifai kwake. Kwa hiyo Allah akakubali hiyo dua, na jua likacheleweshwa kuzama takriban muda wa saa moja. Allahumma bisha alaina, ewe Allah licheleweshe hili jua kwetu sisi, lichelewe kuzama. Fahubisat, kweli likacheleweshwa, likajeweshwa, likazuiwa, hatta fataha Allahu alayhi, mpaka Allah akamfungulia akapata nusra. Qala fajamaa alghanaim, akawa anakusanya ngawira. Ngawira ni zile mali zilizopatikana na Waislam kutoka kwenye milki ya makafiri baada ya vita. Sasa kwenye vita watu wanakuja na mali nyingi, wengine watakuja na farasi, watakuja na silaha na mali nyingine mbalimbali. Kwa hiyo watakapoghilibiwa, labda wataingia mitini, wengine watakufa, lazima wataacha sehemu katika mali. Zile mali zinamilikiwa na Waislam, ndio zinaitwa ghanima, bisawahili ya ngawira. Fajama alghanaim, huyu mtume akakusanya ngawira. Fajaat, ukaja. Ukaja nini? Moto. Litaakulaha, ili moto uzile hizo ngawira. Katika sheria zilizopita ilikuwa ngawira sio halali. Watu wanapokusanya ngawira wanaziweka sehemu moja, na ili waone kwamba Allah ametakabali kile walichokifanya, unakuja moto unakula. Unakula zile mali zote. Huu moto unatoka wapi? Allahu a'lam. Sababu haukokwi hapa chini, unaonekana tu umeteremka, umechukua zile ngawira safari. Na ndivyo ilivyotokea kwa Ibn Adam, eh? Iqarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Wale watoto wawili wa Adam walivyotoa sadaka zao, waliweka tu hivi sadaka sehemu, ukaja moto ukachukua moja ukaacha nyingine. Kwa hiyo ile sadaka iliyochukuliwa manake ndio inapokelewa. Kwa hiyo hata ngawira wakati huo zilikuwa hazitafuni, zilikuwa sio halali. Lakini sisi ummatu Muhammad uhillat lana al-ghanaim, tumehalalishiwa ngawira kama itakavyokuja kwenye hadithi. Kwa hiyo fajaat, yani nar, litaakula falam tat'amha, moto ukaja ili uchukue zile ngawira, lakini moto ukashindwa, moto haukuzimeza. Faqala, akasema huyu mtume, inna fikum ghululun, kati yenu hapa kuna mtu kamega hii ngawira, kuna mtu kachukua ngawira kaficha. Ghulul ni mali inayochukuliwa kwenye ngawira kabla ya kugawiwa, yani. Na hawa kwa sababu walikuwa hamna kugawa, ina maana kuna mtu tukachomoa kipande akaficha. Kwa hiyo moto ulivyokuja haukuchukua ile sadaka. Huyu mtume akasema kuna mtu kamega kwenye hii ngawira. Falyubayyi'ni min kulli qabilatin rajulin, naomba katika kila kabila anipe mkono mtu mmoja mmoja. Kila kabila, kama kuna makabila sita, kila kabila liwakilishe mtu mmoja, anipe bai'a ya kupeana mkono. Kuna miujiza itatokea hapa. Qala falaziqat yadu rajulin biyadihi, kuna mkono wa mtu mmoja ukagandana na mkono wa mtume. Kabila moja hivi amekuja mwakilisha na msalimia mtume, anataka kutoa mkono hivi, mkono ukakataa, umeshikana na mkono wa mtume. Faqala fikumul ghulul, mtume akasema he, kwenye hili kabila lenu ndo kuna yule aliyeficha sehemu katika ngawira. Qala falyubayi'ni qabilatuk, hivyo basi haya makabila mengine yakae kando, nataka watu wote wa kabila lako waje hapa wanipe bai'a na wao, tutamgundua huyo mtu. Huu mkono wako umeganda kwa sababu katika kabila lako ndio kuna mtu aliyenyofoa. Sasa tunaomba hao watu wa kabila lako wote waliopo kwenye vita. Qala falaziqat yadu rajulaini au thalathatin biyadihi, ikatokea mikono ya watu wawili au watatu ikagandana na mkono wa mtume. Faqala fikumul ghulul, bwana mtume akasema nyinyi sasa ambao mikono yenu imegandana na mkono wangu ndio ambao mmeiba, mmechukua katika hii ngawira na haikuwa haki yenu kuchukua. Qalu fajau bi ra'sin mithli ra'si baqaratin min adh-dhahab, wakaja na mfano wa kichwa cha ng'ombe, yote dhahabu. Kwa jamaa wamechomoa bwana. Qala fawadaha, mtume huyu Yusha akachukua ile dhahabu, na dhahabu kubwa, yani dhahabu mithili ya kichwa cha ng'ombe, si mchezo. Sheikh Zuberi anajua habari hizi, au sio? Ukipata dhahabu kiasi hicho, si unaweza ukahama Tanzania kwa muda?
Maana sidhani kama ni chini ya kilo 5. Tena dhahabu safi. Kwa hiyo ikaletwa ile dhahabu ikawekwa pamoja na zile ngawira. Qala faja'ati an-naru, moto ukaja tena, faakalataha, moto ukala zile ngawira. Kwa maana sasa hizi zimekamilika na zimepokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala falam tahilla al-ghanaim li ahadin qablana. Hivyo basi tambue kwamba ngawira hazikuwa halali kwa yoyote kabla yetu. Thumma halla Allah lana al-ghanaima, lakini Allah ametuhalalishia sisi umma wa Mtume Muhammad ngawira. Yaani ngawira zilizokuwa zinapatikana wakati wa vita, zama za Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume alikuwa anagawa na watu wanakula. Lakini mitume iliyopita haikuwa hivyo. Qala lamma ra'a dha'fana wa 'ajzana, Allah alipoona udhaifu wetu, basi sisi tukiharamishiwa inawezekana ikawa kidogo mtihani. Fa halaha lana, Allah katuhalalishia. Na katika mambo ambayo amehusishwa mtume wetu tu Muhammad alayhi salatu wasalam na wengine hawakupewa, bwana mtume aliwahi kutaja mambo matano. Katika hayo matano akasema wa uhillat lana alghanaim wa lam tahilla li ahadin qablana, au kama qal tumehalalishiwa ngawira, kitu ambacho hakikuwa halali kwa yoyote katika wale walioishi kabla yetu. Taban walikuwa wanapigana jihad na wanapata ngawira, lakini hatima ya hizo ngawira nini? Kibiriti. Sisi hatima ya ngawira ni kutafuna. Alhamdulillah, Allah ametufanyia sahari, na hii ikawa ni sehemu za hizo ya kukuza uchumi wa Waislam. Katika aya hii kuna faida, katika aya hii kuna faida, lakini faida kubwa ambayo tunaipata ni faida ya kuwa mkweli. Kuna magendo hapa ya uongo uongo yalikuwa yanataka yapitishwe, lakini Allah akaikataa hii ngawira. Baada ya kuwa ukweli umechukua nafasi yake, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaipokea hii ngawira kwa kuutuma moto ambao umekuja kuichoma ile mali. Miongoni mwa faida tofauti na maudhuu ya mlango ni kwamba jihad lilikuwa jambo lililopo kwenye sheria hata katika wale mitume waliotangulia. Wakaayin min nabiyin qatala ma'hu ribbiyuna kathir. Lakini vile vile ndani ya hadithi kuna dalili juu ya utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah ndiye anaendesha hii dunia na chochote anaweza akakibadilisha kwa muda wote. Jua kawaida labda ikifika muda fulani linazama, lakini Allah alipoombwa na huyu nabii akalichelewesha halikuzama. Sasa hivi jua linatoka mashariki linazama magharibi, itafika wakati litatoka magharibi kule ambako kawaida huwa linazama. Kwa hiyo Allah anapotaka chake anaamrisha, ijapokuwa binadamu ataona kinaenda tofauti, lakini yeye binadamu hana nguvu ya kutengeneza huo utafauti. Allah ana nguvu hiyo. Kisu kinapokuwa na makali kawaida kinakata, alisi kadhalika. Lakini Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alipoamrishwa amchinje mwanawe Ismail alitumia kisu chenye makali, lakini akikukata, kwa nini Allah alikiamrisha kile kisu kisikate? Lakini wewe binadamu huna ubavu huo eh? Haya yako kwenye nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuonyesha kwamba Allah ni mtukufu, ni muweza wa kila kitu. Vile vile katika hadithi hii kuna kubainishwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umma huu. Kuna vitu ametulegezea ambavyo kwa wale waliopita vilikuwa vigumu, kama haya masala ya ngawira eh? Angalia wewe, shehena ya mali hii yatiwe kibiriti. Inawezekana watu walikuwa ni dhaifu alhal, lakini pamoja na hivyo haram, lakini sisi masha Allah, ukitia kibiriti umefanya dhambi katika umma huu. Katika umma huu ngawira inatakiwa iliwe kwa wale ambao wanastahili kula hiyo ngawira. Lakini katika faida kubwa tunazozipata ni kwamba manabii wa Allah hawajui ghaib. Manabii wa Allah hawajui ghaib. Na hichi kilichofanyika ni dalili. Angalia huyu mtume mchakato aliyopitia. Nipewe bai'a na kila kabila, akaona mkono umeshikana, akasema kabila hili, ikawakapatikana watu wawili watatu. Lau ingelikuwa anajua angesema tu fulani na fulani na fulani hale tezi ile dhahabu mlochukua. Lakini alipitia kwenye mchakato ambao ni wakimiujiza vile vile, ili kubaini jambo ambalo alikuwa halitambui. Kwa hiyo shahid, hadithi hii inatuhimiza tuwe wa kweli katika kila kitu chetu. Tusitangulize uongo, sababu uongo utatugharimu, lakini ukweli utatufanya tubaki salama. Tumalizie na hadithi ya mwisho katika mlango huu.
ni hadithi nambari 59 an abi khalid hakim ibn hizam رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم البيعان بالخيار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كذبا وكتما محقت باركة بيعهما متفق عليه حديث يعني بكي الإمام البخاري كوني كتاب البيوع باب ما يمحق الكذب والكتمان في البيع حديث نمبر 2282 ناني بوكي الامام مسلم كوني كتاب البيوع باب الصدق في البيع والبيان حديث نمبر 1532 ابو خالد حكيم ابن حزام ليه امباي انسيموليا حديث هي نفكري هو حكيم ابن حزام ني كاتكا الصحابه اللي يعيش مده مرف كيدوغو كما سيجاكوسيا wanasema miaka 60 fil jahiliya na miaka 60 fil islam kama sijakosea katika historia yake radiyallahu anhu qala amesema qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam tumi amesema albay'ani wafanya biashara wawili yani anayeuza na anayenunua albay' taban ni yule anayeuza kwa hiyo panapokuwa na albay' na almushtari hawa wawili kuwatafutia jina moja litakalo kukusanya ndio hii albay'an min babi taghlib yani sabai almushtari ni watu wawili tofauti anayeuza na anayenunua lakini jina moja ambalo litawakusanya likatumika jina la muuzaji min babi taghlib kana inavyofanyika mathalan jua na mwezi ash-shamsu wal qamar ukitaka kuvitaja viwili hivi unasema al-qamarani unaposema al-qamarani maana yake sio miezi miwili ni jua na mwezi kwa sababu mwezi ni mmoja au watu wanasema al-umarani umari wawili maksudio ni Abu Bakar na Umar kwa hiyo linatumika la mmoja kughilibu la mwingine ili kutengeneza ule uwili katika jina moja kwa hiyo al-bay'ani sio wauzaji wawili hata kama utafasiri wauzaji wawili na maana mmoja anauza mwingine ananunua eh wawili hawa wanaofanyiana biashara bil khiyari ma lam yatafarraqa wana khiyari ya kuendelea na biashara au kutokuendelea madamu tu hawaja farikiana mmekaa pale mna bageni bana si mbei gani 200 4050 50 yote haitoshi ongeza hata ifike 95 95 na 100 kikuongezea nakupa 55 madamu mnaendelea na bargaining inawezekana biashara ikafa au biashara ikaendelea mna khiyari hiyo sio lazima hakuna kwamba wewe ukishauliza bei lazima ununue hakuna biashara hiyo dunia nzima ndio maana wanasema kuuliza bure kuangalia bure vinavyojaribika unaambiwa kujaribu pia bure albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa wawili wanauziana wana khiyari madamu hawajafarikiana fa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bay'ihima ikiwa watakuwa wa kweli katika zile sifa watakazoeleza na wakabainisha aibu za kwenye hiyo bidhaa watabarikiwa katika biashara yao ikiwa watakuwa ukweli katika kuelezea sifa kwamba hii simu bana safi sana ina kamera mbele nyuma inaingia laini tatu hii simu internet yake iko faster sana sio hivi na hivi katika kutaja yale mazuri wakisema kweli na wakabainisha vile vile aibu zilizopo kwa pamoja na yote hii simu bana kampuni hii haikai sana na chaji sio muda mrefu hivyo yote haya yanatakiwa yaelezewe katika yale mazuri uwe mkweli na aibu pia uzitaje kama unazijua kama huzijui anta lasta masul lakini kuna wafanya biashara wengine wanazijua aibu lakini anazilalia sababu anaona nikitaja aibu hapa napoteza mteja ili hali ukitaja aibu ndio unampa uhuru mteja sababu ananua kitu ambacho hata kukulaumu baadaye lakini ukificha aibu akibaini kwamba yule jamaa kanipiga huyo mteja utamkosa na wengine pia ambao ulitarajia wapitie kwake watawakosa. Kwa hiyo mtume anasema akiwa mkweli na akibainisha aibu watabarikiwa katika biashara yao wa in kadhaba wa katama lakini wakidanganya na wakaficha aibu muhiqat barakatu bai'ihima itaondolewa baraka kwenye biashara yao. Itaondolewa baraka kwenye biashara yao. Hadithi inazungumzia mambo ya biashara lakini inahimiza vile vile mfanya biashara kuwa mkweli. Na kuwa mkweli katika biashara ni sababu ya kupata baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hili ni jambo ambalo
tunalishuhudia siku zote. Wafanyabiashara wa kweli wanakuwa na kabuli kwanza, kwa fulani bana akikwambia hichi kitu ni oji kweli, akikwambia hiki kina matatizo ujue kina matatizo kweli, ni khiari yako. Haya tunayaona watu ambao ni wa kweli katika biashara. Hata wewe mwenyewe ukienda kwa mtu ukinunua bidhaa akakuelezea uhalisia kwamba bana hii simu kweli nzuri, hiki kitu fulani kweli kizuri, lakini aibu yake ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo hata ukinunua moyo wako badan wa salama, na siku nyingine ukihitajia bidhaa mfano wa hiyo unarudi kwake, sababu unajua fulani yule ni mkweli. Mara nyingine sisi tunaenda madukani bana, labda nataka chaja, na unaona chaja zimejaa pale, simu gani labda simu hizi zote hazitokufaa hizi. Kwa nini? Hizi chaja sio nzuri, zinachukua muda sana kujaza simu. Kwa hiyo huyu amekwambia ukweli, siku nyingine hutopata ajizi kwenda kuulizia bidhaa yoyote, sababu unajua kama anayo inayonifaa atanipa, kama hana ataniambia hizi pamoja na wingi lakini hazikufai kwa simu yako, hizi hazifai. Lakini imagine leo umeenda kwa mtu unanunua bidhaa ukamuuliza, bana hii fake au origi, kama wanavyosema wenyewe OG, anambia hii safi hiyo, nusu saa battery full. Alafu ukajaza usiku kucha mchana kutwa bado ina 3%. Hii kutafuta chaja kwa mara ya pili utakwenda pale pale? Hata siku moja, utatafuta sehemu nyingine mbadala. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba hata ile baraka kwa mfanya biashara nayo pia imeondolewa. Sababu baraka inaondolewa kwa namna nyingi, ikiwemo vile vile kupungukiwa na wateja. Kwa hiyo kweli katika biashara na miamala mingine ni mambo muhimu mno. Leo tukomee hapa tukiwa tumemaliza babu sidqi. Kesho insha Allah Taala tunaanza mlango mwingine mpya ambao ni mlango wa tano. Hadha wallahu taala alamu ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.